na Shadya Abdalah Jingu mbele yako ni wajumbe wa mkutano wa jumuizi wa mkoa. Naomba nikupe dakika zisizozidi tatu. Utaje jina lake na maelezo uombe kura. Karibu. CCM1. Kazi ya sisi oye. Kwa majina naitwa Shadya Abdalah Jingu. Nimegombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi mkoa wa Singida. Naombeni kura yenu. Chipukizi wa mkoa wa Singida kwa sababu ni mzoefu katika kazi hizi. Naombeni kura zenu zote za ndio. Swali. Swali la pili amna la tatu amna ah kwesho ndume subiri na wewe haya malizia kwa kuomba kula majina naitwa Shadya Abdalah Jingu naombeni kura yenu naombeni kura zenu zote za ndio ni mwenyekiti wenu wa chipukizi mkoa wa Singida nitaongoza vema tashirikiana na viongozi wakubwa hapa mbele kuongeza chipukizi wengine wa katika chama. Asante sana. Wewe ni mjumbe ni mgombea tu? Mjumbe. Tunaelewana jamani? Ndio, ndio. Na haya majina yataenda kwa namba walizozishika na imezingatiwa. Ukiandika namba moja tunajua ni huyu, namba mbili ni huyu. Weka kwenye kisanduku mbele ya mgombea. Mwanahamisi Mohamed hajapata kura. Latifa Ali hajapata kura. Nadhifa Maduru hajapata kura. Samia Omari Omari hajapata kura. Turkanina Omari Madusa hajapata kura. Saida Ei Mgonja, kura moja. Najima Ei Salmu, kura moja. Dinu Lain H. Saidi, kura sita. Morin Ei Macha, kura tisa. Seme ni siseme? Sema. Shadya Ei Jingu, kura 21. Wapiga kura walikuwa 39, kura zilizopigwa zikiwa 38, na mshindi amepata zaidi ya nusu. Kwa hiyo tunatangaza rasmi Shadya Ei Jingu kuwa mwenyekiti wa chipukizi. Sasa ni kombe sasa uliyekuwa unasimamia uchaguzi wa mwenyekiti wetu. Ni nafasi yako sasa kusema na kwamba huu ndio mwisho wa wewe kuwepo hapa. Ili baadaye mlengwa apate nafasi. Najua ulikitamani, ulipenda, hata ndipo kusimamisha na ngoma ngoma, lakini muda umefika. Wamesema muda ukifika utasema. Basi umesema na wewe sasa sema ya pako aga mkaribishe unachukua nafasi. Karibu sana. CCM oye! Vijana viva! Viva! Mbona mmepoa? Kwa majina naitwa Hadija Yusuf Ibrahim. Ni muda wangu wa kuachia japo roho inaniuma, nasikia vibaya, natamani nilie lakini sina mudi. Ndugu mwenyekiti, nikuombe
nikuachie kiti changu kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. Naomba nikukabidhi kiti chako pamoja na kamati yako. Kamati yangu nyingine naombeni ninyanyuke tuache kamati mpya. Asante. Sisi mwe. Sisi mwe. Tutafanya Mama, I'm not going to be able to do it.